الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد مجينا شيخ حسن عمر ميمني إمام ومسجد لواتوني. نيكو هابا كو نيابة يا وكازي ولواتوني. تونا ملالاميكو ماني جا كوانزا لواتوني واتوينجي وميينفيست ناكونا واتو مجينجا منيوبا مكوبا مكوبا ناونا تاكا كويشي كو مزنجارة مزوري لكن مسكتيكو كاونتي يا مومباسا بدالا كتساعدية كو مزنجارة مزوري wameweza kutuletea taka kutoka Mombasa mzima. Sasa Liwatoni imekuwa kama kibarani ya zamani, na tumeona na tumevumilia siku nyingi mpaka hivi sasa imekuwa hatuwezi kuvumilia tena. Kwa hivyo tunaomba wahusika hususan kaunti ya Mombasa ile taka iondolewe, na kama hajaondolewa wajue tunaobeleka kotini. Jambo la pili ambayo tunataka kulalamikia, kwa kuwa imeletwa taka ya Mombasa hapa na imekuwa kibarani, machokora wengi wameletwa hapa. Liwatoni kuna msikiti ambayo wanasali watu wengi, kuna shule inaitwa Alkhair, kuna watoto zaidi ya 900. Shule ya Sikadat iko hapa, na hii ni njia ya watu kwenda msikitini. Sasa imekuwa hatari kwa usalama ya wake zetu, usalama wa watoto wetu, watoto ambao wanarauka kwenda shule. Imekuwa hatari kwa ajili ya hawa machokora. Kwa ajili hiyo hata usiku kutembea imekuwa shida, watu Liwatoni ni kama wako kafyu. Kwa hivyo tunaomba hii chokora pamoja na taka ziondolewe. Jambo la tatu ambayo imetukera sana sana sisi kama wakazi wa Liwatoni ni barabara ya Liwatoni ambayo inaelekea msikiti. Barabara hiyo mbaya sana, kuendesha gari imekuwa taabu. Tuktuk itabidi kilomita moja na nusu au kilomita mbili ushuke ili uweze kutembea. Na ukiona mtu Liwatoni anatembea usidhanie anafanya walking, la, kwa sababu barabara mbaya na gari inakuumiza na tuktuk inakuumiza, watu wanaona afadhali atembee mguu kuliko kupanda gari. Kwa hivyo tunaomba kaunti ya Mombasa watengeze hiyo barabara kwa haraka iwezekanavyo. Jambo la misho ambayo tunamalalamika leo kama wakazi wa Liwatoni ni hii barabara za kwenda msikitini. Hii barabara usiku inakuwa giza sana, na kumi ya misho ya Ramadhani inaanza hivi karibuni. Sasa wake zetu wengine wanataka kuja usiku tahajjud saa 8 au saa 8 na nusu, na watapita hii barabara ya chokora na ni giza, hakuna taa. Kwa hivyo hiyo si haki. Kusema kweli, sisi kama walipaji ushuru ni haki yetu kupewa service ambayo tunahitaji. Kwa hivyo hiyo taa pia tunataka iwekwe ili watu waweze kwenda msikitini bila shida, bila hofu. Na nimesema na narudia tena, ikiwa haya hatarekebishwa, basi tunaweza kuelekea kotini na kupeleka kotini kaunti ya Mombasa liwe liwalo. Shukran jazilan, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Takriban maka moja na kitu, maka moja na kitu itaka imeletwa. Namna ambavyo hizi taka zinaletwa, inaletwa na mkokoteni, inaletwa na mkokoteni kutoka kila sehemu, inaletwa kutoka kila mahali. Wale wachokora wanakusanya taka kutoka sehemu nyingine zote, inaletwa hapa. Baada ya siku mbili tatu inaondolewa, inajazwa tena tena sahihi kidogo, zingine ile inafura na inakuwa juu sana. Kwa hivyo masikitiko makubwa kusema kweli. Wanaondolewa polepole, lakini hii imekuwa mahali pa kukusanya ile taka, lakini inachukua muda sengine. Okay, notice yenu mnapeana ni siku ngapi? Anaweza umesema mkataa ya siku ngapi kwa kaunti waweze kuchukua hatua kabla nyinyi pengine kuwapeleka? Tutashauriana na wakili wetu na vile ambao watakuwa nafasi yake, kisha tunawajulisha lini tutaelekea kotini, na tutazidi kushauriana na wakazi, na tushazungumza na wakili wetu na yuko tayari kwenda kotini, lakini tuliwaambia wacha kwanza tuwajulishe, wakikataa kisha tutachukua hatua. Majina naitwa Wahid Kubran, mimi ni mkazi wa Liwatoni, niko hapa miaka 40 sasa hivi. Na Liwatoni wakati wa zamani Liwatoni ilikuwa iko sawa, lakini sasa hivi Liwatoni naona imekuwa Liwatoni ya takataka ambao watu wanatupa takataka na machokora. Sisi nikuwa tunaomba kaunti ya Mombasa ichukue hii hatua. Kama haitachukua hii hatua, sisi hatutakubali. Sisi tutaendelea hivi hivi
mwisho wetu sisi tutapeleka kotini. Kuna watoto wetu ambao wanapita. Watoto ambao wana watoto wetu wa mtaa wanapita njia hii, sangine wanasumbuliwa na machokora. Na hii mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu wanatoka majumbani wamevaa nguo sawa, uchafu umetupika kila mahali, wanaenda msikitini na katika njia barabara iko giza na uchafu. Sasa sisi tunaomba kaunti ya Mombasa ichukue hii hatua, isimamie. Kama haitasimamia wakazi waliowatoni, tutashirikiana pamoja, tutaendelea kufanya hivi, na kama hawakusikia sisi tutapeleka kotini inshallah. Tushajaribu kuzungumza nao, tuliwajulisha. Na waheshimiwa wabunge wote wanapita hapa. Waheshimiwa wote wanapita njia hii barabara. Wanaona hii takataka. Tulipeleka sisi habari. Na walizungumziaje baada ya kuombea? Walinyamaza kimya. Na viongozi wote wanapita hii barabara. Wanakuja msikitini, wanapita hii barabara. Lakini hakuna kitu wanafanya. Wanafanya hii Liwatoni ni mahali ya takataka kama ya Kibarani na machokora. Na hao machokora walikuwa wako Mbaraki, waliua mama moja huko. JSU akawafukuza wote ndo wakaja hapa. Waliua mtu huko. Dala ni naibu mwenyekiti wa msikiti wa Liwatoni. Naungana na imamu wangu na mheshimiwa hapa kuhusu yale yaliyozungumzwa. Liwatoni ilikuwa ni mahali inapendekeza Mombasa mzima, na hata watu wanajenga majumba. Sasa akifanya hapa Kibarani, kweli watu watajenga tena hapa? Kwa hivyo bwana governor, tafadhali fanya kazi yako. Sisi hatujafurahi watu wa Liwatoni, na kama ilivyosemekana, ikiwa hutatusikiza, sisi tuna haki zetu kama wananchi, na tutasukumana na serikali yako. Yangu kwa hakika ni machache. Hizi madhara inajulikana wazi, ile harufu tu hapa tunapata. Ya hapa sote tunapata harufu. Na kama unavyoona hapa, family ambayo iko hapa, ya tayari ni madhara kwetu. Ni madhara makubwa, hata tukipita hapa hatuna raha. Hii si mahali ya taka, hii ni mtaa watu wanaishi. Hii si mahali ya kukusanya taka. Hii haiko kwa sheria, hakuna hiyo. Hairuhusiwi. Mkengoja mkapungua ndio mkaja kutufanya hizo story. Mimi sina shida. Wapige picha ni watumie na nisha watumie. Na mimi ndio chairman. Yeah.